macho tupu. Na kumalizia, Mheshimiwa Rais, mimi kama mbunge wa Mvita na kushukuru sana. Jana ulihakikisha watu wa Mvita watapata TVET kwa muda mfupi sana. Ulipiga simu kwa PS ukahakikisha watu wa Mvita Mama Ngina ifanywe TVET ili watoto wakimaliza masomo wapate ujuzi. Na wewe unania kujenga hapa Mombasa Dongokundu, sisi hatutokuwa mahamali. Maplamba atatoka hapa Mvita, electrician atatoka Mvita, watu wa wiring watatoka Mvita. Mimi nakushukuru sana na Mungu akubariki. Nikitaka hata Mishi naona analia wifu sasa. Usijali Mishi. Tukienda huko pia sisi tutakuwa hatui mahamali ya kubeba mawe na smiti, tutakuwa na ujuzi wa mikono. Nikimalizia nataka kutambua ndugu zangu wa bunge walioko hapa. Nataka kumtambua dadangu Mishi Mboko, mbunge wa Likoni. Nataka kumtambua ndugu yangu wa Nyali, Mohamed Ali, jicho pevu. Taratibuni, siasa bado. Nataka kumtambua ndugu yangu Hassan Sarai, mbunge wa Iyala, nominated senator Miraji. Tuwekeni heshima ya rais jamani, tafadhali. Nataka kumtambua ndugu yangu mamangu Zamzam mwenye Mombasa. Nataka kumtambua ndugu yangu kijana mwepesi Badi Twalib na simba wa Kisauni Rashid Juma Bezimba. Mheshimiwa Rais, mimi nitafikia hapa kwa sasa. Nitamkaribisha mwenye jimbo la Mombasa ndugu yangu Adusama Sharif Nasir. Aya, asante Your Excellency, nipe nafasi nimkaribishe ndugu Suleiman Shahbal. Nataka aya, Your Excellency, aya. Your Excellency, unajua naomba, asanteni, naomba kwa unyenyekevu Your Excellency nikupatie, kabla sijaanza kuongea nikupatie siri ya hapa mahali. Hapa mahali mimi na ndugu yangu Suleiman, who Suleiman today is not only a brother but a mentor katika mambo mingi ninayoyafanya. Lakini huu uwanja tulipigana sana, na leo ni dhihirisho